Vijana, leo tupo katika muendelezo wa kuzichambua zile kasida ambazo kwa zimefanya vizuri katika msimu huu wa Ramadhani. Hii ni kutokana na uongezekaji na usomaji wa kasida za aina tofauti. Hivyo KD Online Media imeona ikusogezee ili kulifahamu kwa kina. Na leo tunaenda kumgusia msanii chipizi anayejulikana kama Upi Halima. Tumeona mwaka 2021 baada ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan na kumalizia kuisha mwezi mtukufu wa Ramadhan, alikuja na kasida inayoenda na mashairi kulia sikupenda Ramadhani kuondoka. Leo KD Online Media inaenda kuichambua hii kasida na kujua kinaga ubaga ambacho kwa kilimfanya mpaka akatoa kasida hii. Kimba hapo maadhi flani ya uftidida kulia sikupenda, ila sasa inabidi Ramadhani kuondoka na cherewa kurudi. Hii kasida imefanya vizuri. Bado tunaendelea kusikiliza kwa makini ili tukijue ama tupate undani wake kile ambacho kwa kimejiri katika kasida hii. Ila usisahau kubonyeza alama kengele, yani subscribe, like na kucomment na kushare ili kupata update zote na matukio muhimu. Tuimalizie ili kwa kusikiliza hii kasida mahususi ambayo kwa imetulazim kwa siku ya leo. Tunazidi kupokea ladha mzuri kutoka kwa Upi Halima. Mwanzoni ulipokuja, furaha ilinijaa. Ndio pale ambapo kwa tumesema mwanzo ilipokuja Ramadhan, kasida hii ilikuwa iko katika maandalizi mahususi yani kabisa. Ila sasa inakwenda, yani inaondoka Ramadhan ndio baada ya kutolewa kasida hii. Tuendelee kuisikiliza kwa makini. Na sasa umekwenda, huzuni umeniachia, na wala hukuniaga jinsi ulivyochukiwa. Mwenyewe uliondoka na mizigo yako pia, na wala hukuniaga jinsi ulivyochukiwa. Mwenyewe uliondoka na mizigo yako pia. Barabara, bado tunaendelea kuisikiliza ikasida kwa umakini. Ila hivi punde tunafikia ukingoni kuimalizia hii kasida. Ni mahadhi fulani hivi ya uftidida. Ni msanii chipkizi anayepatikana kisiwani Zanzibar katika madrasa moja inayojulikana Almadrasa tu Ahlul Kafi. Hii ipo kisiwani Pemba. Kwa hiyo tuendelee kuisikiliza ikasida, na baada ya kumalizia kasida hii itakuwa ndio mwisho wa uchambuzi wa kasida hii kwa leo. Hii ni KD Online Media. Tafadhali usikose kufuatilia channel yetu pendwa. Yani bonyeza alama kengele, alafu subscribe, like na kucomment na kushare ili kupata update na matokeo mengine. Ni kuondoka na wachere wa kurudi, ni huzuni huniku.
kutokana na maasi walokupa majirani, ila umenisaliti na kunikimbia mbali. Kutokana na maasi walokupa majirani. Sauti nyororo hivi sauti ya Kiarabu inamalizia beti ya mwisho sisi sote waumini. Huyo ni Mufti Ghanima na amazing flani. Ilikuwa ni kasida yake ya mwanzo kushirikishwa na Mufti Ghanima katika kasida hiyo, na of course alifanya vizuri sana, ametrend ijayo. Asante.